Usiku ule sikulala tena. Maneno ya Mama Kimambo yaliendelea kurudia kichwani mwangu, hasa lile aliloniambia kuhusu macho ya yule mtu. Macho yake hayakuwa ya binadamu. Nilijaribu kujipa moyo kwamba labda yule mtu aliyekuwa nje ya dirisha langu alikuwa mwizi, au labda mtu mwenye matatizo ya akili. Lakini ndani kabisa ya moyo wangu nilijua kulikuwa na kitu tofauti. Nilikuwa nimemuona, na nilikuwa nimemuona zaidi ya mara moja. Asubuhi ilipofika, niliamua kuondoka Kimambo Guest House. Sikutaka kuendelea kuwasababishia familia ya Kimambo matatizo kwa sababu yangu. Na zaidi ya yote, nilihisi kwamba kukaa pale kulikuwa kunaniweka katika hatari zaidi. Nikafunga begi langu haraka. Nguo zangu, simu, pesa nilizokuwa nimeweka akiba, kila kitu nilikifunga ndani. Kisha nikafungua mlango na kutoka nje. Mama Kimambo alikuwa jikoni akitengeneza chai. Aliponiona nikiwa na begi, alinitazama kwa huzuni. "Unaondoka?" "Ndiyo mama. Sitaki kukusumbua tena." Alikaa kimya kwa muda. Kisha akaniuliza, "Unafikiri ukienda sehemu nyingine wataacha kukufuata?" Sikujibu, kwa sababu nilikuwa nimejiuliza swali hilo hilo. Mama Kimambo akatikisa kichwa. "Samueli, tatizo lako sio Arusha." Nilimtazama. "Basi ni nini?" Alinitazama machoni, lakini hakujibu mara moja. Baada ya muda akasema kwa utulivu, "Rudi Tabora." Nilicheka kwa uchungu. "Tabora? Mama, ndiyo sehemu ambayo nimekuwa nikijaribu kuikimbia." "Ndiyo maana unatakiwa urudi." Sikuelewa alichomaanisha. Lakini kabla sijamuuliza zaidi, nilisikia sauti kutoka nje. Sauti ya pikipiki. Ilikuwa sauti ya kawaida kabisa. Arusha ilikuwa na pikipiki kila mahali. Lakini nilipoisikia, moyo wangu ulianza kwenda mbio. Kwa sababu nilikuwa nimeisikia sauti hiyo mara nyingi sana kule Mtendawema. Ilikuwa sauti ya pikipiki ya Tizo. Nilitoka nje haraka, lakini hakukuwa na mtu. Barabara ilikuwa na watu, magari na daladala zikipita kama kawaida. Hata hivyo, nilipoangalia upande wa pili wa barabara, kwa mbali, niliona mtu aliyekuwa amesimama akinitazama. Nilimtazama kwa sekunde chache, kisha nikapepesa macho. Hakuwepo tena. Hapo ndipo nilipoamua, nitarudi Tabora. Sio kwa sababu nilitaka, bali kwa sababu sasa nilianza kuelewa kwamba kukimbia hakutamaliza jambo hili. Safari ya kurudi Tabora ilikuwa ndefu kuliko nilivyotarajia. Nilikaa kwenye basi nikitazama nje ya dirisha karibu safari nzima. Kadiri tulivyozidi kusogea Tabora, ndivyo nilivyozidi kujisikia kama mtu anayekwenda kukutana na kitu alichokuwa amekikwepa kwa muda mrefu. Nilipofika Tabora, sikwenda moja kwa moja nyumbani. Nilizunguka mjini kwa muda, nikijaribu kujipa moyo na kutafuta ujasiri wa kukabiliana na kile nilichokuwa nimekikimbia kwa muda wote huo. Hatimaye, nilifika nyumbani jioni. Nilisimama nje kwa dakika kadhaa kabla sijapata ujasiri wa kuingia. Nilipofungua mlango, mama yangu alikuwa amekaa sebuleni. Aliponiona, alisimama ghafla. Macho yake yakaanza kujaa machozi. Lakini jambo lililonishangaza zaidi ni kwamba hakuuliza nilikuwa wapi. Hakuniuliza kama nilikula.
Hakuniuliza kama nilikuwa salama. Alisema tu, "Kwa hiyo wamekufuata?" Nilisimama pale pale. Baba yangu alitoka ndani ya nyumba. Aliponiona, alikaa kimya kwa muda. Kisha akasema, "Ulikutana naye?" Nilihisi moyo wangu ukidunda kwa nguvu. "Nani?" Baba yangu hakujibu. Nilianza kuhisi hasira. "Mnaendelea kufanya hivi hivi. Tangu nilipoanza kuwauliza kuhusu mtendawema, hamjawahi kuniambia ukweli." Mama yangu alianza kulia. Nikageukia baba yangu. "Niambieni sasa." Alikaa kwenye kiti taratibu. Kwa muda mrefu hakusema chochote. Kisha akasema, "Tulijua siku moja ungekuja kuuliza. Ukiambiwa ukweli wote, unaweza kukataa kuamini. Baada ya yote niliyoyaona, bado mnafikiri siwezi kuamini?" Nikauliza. Baba yangu akavuta pumzi ndefu. Kisha akasema, "Samueli, tulikutuma mtendawema kwa sababu tulikuwa tunajaribu kukuokoa." Nilihisi kama nimepigwa na shoti ya umeme. "Kuniokoa?" "Ndiyo," akajibu. Aliniambia kwamba kulikuwa na jambo lililotokea zamani sana katika ukoo wetu. Hakutaka kuniambia kila kitu kwa mara moja. Alisema kuna mambo ambayo wazee wa familia walijua, lakini yalipita kutoka kizazi hadi kizazi kwa siri. Na kulikuwa na kitu ambacho kilihusishwa na familia yetu. Kitu ambacho kwa muda mrefu kilionekana kama hadithi tu. Kwa vizazi vingi kulikuwa na masimulizi kwamba kuna mtu wa familia yetu aliwahi kulaaniwa baada ya kukata tawi la mti uliokuwa ukitumika kwa matambiko. Laana hiyo ilikuwa kwamba kila baada ya vizazi 10 mtoto wa kiume alitakiwa kupelekwa kwenye ule mti na kuachwa pale usiku kucha. Baba yangu alisema yeye alikuwa wa 9 kwenye ukoo, akimaanisha kwamba watoto wake tungekuwa wa 10 kwenye mstari huo. Akanisimulia kwamba kaka yangu mkubwa aliyeitwa Daudi alitakiwa kupelekwa pale alipofikisha umri wa miaka 18, lakini kwa bahati mbaya alipata ajali ya gari na kufariki wiki chache kabla hajafikisha miaka 18. Wakati huo wazazi wangu hawakuwa wamepanga kupata mtoto mwingine baada ya Daudi. Walijua kwamba wasingeweza kuikwepa laana ile, lakini pia hawakujua jinsi ya kunilinda. Hata hivyo, miezi michache tu baada ya Daudi kufariki, mama alipata ujauzito na nikazaliwa. Hapo ndipo walipoanza kuelewa kwamba kuikwepa laana hiyo kungekuwa kazi ngumu. Walijifariji kwamba labda laana ingewahurumia kwa sababu Daudi hakuwa tena hai. Mpaka walipoanza kuona dalili za laana kwangu, baba yangu akaendelea, "Ulikuwa mdogo. Tulianza kuona mambo ambayo hatukuweza kuyaelewa. Ulikuwa unaamka usiku ukisema unaona mtu amesimama nje." Nilishtuka. Nilikuwa nimeyasahau hayo. Mama yangu akaendelea, "Na mara kadhaa ulikuwa ukisema kuna mtu anakuita ukiwa peke yako." Nilikaa kimya. Mambo yale yalikuwa yamefichika ndani ya kumbukumbu zangu, lakini sasa yalikuwa yakianza kurudi moja baada ya jingine. Baba yangu akasema, "Tulipoona hali hiyo ikiendelea, tuliogopa. Kwa hiyo mkanituma mtendawema?" Nikauliza, "Kwa nini mtendawema?" Alisema kwa sauti ya chini, "Kwa sababu tuliamini kwamba kutokana na nguvu za ule mti wa mvule na sifa za kile kijiji, labda nguvu ya laana isingeweza kukufuatilia kule. Tulidhani kama ungeweza kufika kijijini na nguvu za kile kijiji zikuzuie kutoka kwa miaka kadhaa, basi laana ingeshindwa kukuchukua." Nilimtazama bila kusema chochote.
Lakini bado kulikuwa na swali moja lililonisumbua. Baba yangu akasema, kuna kitu kingine. Nini? Niliuliza. Tizo alijua. Nilihisi mwili wangu ukisisimka. Alijua kuhusu familia yetu. Alijua mambo ambayo sisi hatukuwahi kutaka wewe uyajue. Hatujui kama Tizo alitumwa na nguvu za hii laana, lakini tunaamini kulikuwa na sababu iliyomfanya akusaidie kuondoka. Kwa nini hamkuniambia kabla hamjanituma? Nikauliza huku machozi yakinitoka. Samweli, tulifanya kile tulichodhani ndicho kilichokuwa salama. Salama kwa nani? Hakujibu. Nilitoka nje ya nyumba. Nilitembea bila kujua nilikuwa naenda wapi. Kwa miaka mingi, nilikuwa nimeamini kwamba wazazi wangu walikuwa wamenitoa sadaka. Lakini sasa, nilikuwa nimegundua kitu kibaya zaidi. Walikuwa wanajua kwamba kuna kitu kilikuwa kinanitafuta, lakini wakaamua kunificha ukweli. Usiku huo sikulala. Nilikaa nikifikiria kila kitu nilichokuwa nimepitia. Mtendawema, Tizo, yule kijana aliyepotea, sauti nilizosikia, na yule mtu aliyekuwa akisimama nje ya dirisha langu Arusha. Nilianza kujiuliza kama kweli kulikuwa na maana ya kuendelea kukimbia. Asubuhi nikamuuliza baba, "Baba, nifanye nini?" Akajibu, "Watu wengine watakuambia uende kwa mchungaji. Wengine watakuambia uende kwa shekha. Wengine watakuambia utafute mganga. Na wewe unasemaje?" Alinitazama kwa muda mrefu. "Usikimbie tena." Nilihisi hofu. "Kwa hiyo nifanye nini?" Alishusha macho chini kwa huzuni. Hata mimi sina jibu kamili. Siku hiyo hiyo niliondoka nyumbani. Nilijua nisingeweza kuishi maisha yangu yote nikikimbia kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Lakini pia nilijua kwamba sikuwa tayari kukaa Tabora. Nilihitaji kuondoka. Safari hii nilitaka kwenda mbali zaidi. Nilifikiria Zanzibar. Kisha nikafikiria Pemba. Nilikuwa nimewahi kusikia watu wakisema kwamba bahari inaweza kutenganisha mambo ya kishirikina ambayo yanakufuata bara. Sikujua kama ilikuwa kweli, lakini nilikuwa tayari kujaribu chochote. Nilipanda basi hadi Dar es Salaam. Kisha nikapanda boti hadi kisiwani Pemba. Nilitaka tu kuanza maisha mapya mbali kabisa na Tabora. Sikuwa namfahamu mtu yeyote Pemba, lakini nilijipa moyo kwamba nitafanikiwa. Nilipofika Pemba, nilifanikiwa kupata kibarua kwenye shamba la mfanyabiashara mmoja. Kazi yangu ilikuwa kulinda mazao yasiliwe na wanyamapori au ndege. Aliniruhusu niishi katika kibanda cha mlinzi kilichokuwa mle shambani. Kilikuwa kibanda kilichochoka tu cha makuti, lakini sikujali. Nilianza maisha mapya. Miaka ikapita. Polepole kumbukumbu za mtendawema zikaanza kufifia. Nilipata kazi nyingine za hapa na pale za msimu. Nikapata marafiki. Nilianza maisha ambayo sikuwahi kufikiria ningekuwa nayo. Kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi, nililala usiku bila kuogopa. Nilianza kuamini kwamba labda nilikuwa nimefanikiwa. Labda kweli bahari ilikuwa imefanya kazi. Labda kile kilichokuwa kinanitafuta kilikuwa kimeishia bara. Hadi sasa ninapokusimulia hadithi hii, nina miaka 35. Ningependa kuamini kwamba nilikwepa nguvu ile iliyokuwa ikinifuata, lakini sina uhakika sana. Hata hivyo, kuna jambo moja nililoamua.
Ili kukomesha nguvu ya laana ile, nilijiapiza kwamba sitakuja kupata mtoto. Nilienda hospitali kubwa mjini Zanzibar na kumweleza daktari uamuzi wangu. Lakini hakuniamini kwamba kweli sitaki mtoto. Akaniambia nirudi tena nitakapofikisha miaka 40. Pamoja na hayo, nimeandika wosia ambao nimeweka nakala nyingi tu. Kama itatokea muujiza na kuna mtu wa ukoo wetu atazaliwa, atajua kuhusu laana hiyo na kuhusu kijiji cha Mtendawema.